Hello. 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 Habari? Nzuri. Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Wewe unaitwa nani my dear? Naitwa Betshefa. Betshefa? Eh. Betshefa kutoka upande gani? Ninatoka mahali panaitwa Kipkabos. Kipkabos? Eh. No, una miaka mingapi my dear? Eh? Uko na miaka mingapi? Niko na miaka 23 sasa, inaenda 4. Oh, 23. Naona umetutumia SMS kwamba uko na kesi ungelipenda Mwashumbe na Sugar Boy to deal nayo katika kesi mashinani court number 9. Ndivyo. Kesi yako ni gani my sister? Nimeoleka. Ah, nice. Congratulations, eh? Niko na watoto wawili vijana. Wow, nice, nice, nice. Eh. Eh, kesi yako ni gani mami? Sasa mzee wangu tumekaa naye kwa hii miaka 2 na miezi 5. Mhm. Sasa akifanya kazi, akipata pesa, mara kwanza kabla hajapata kazi nje, alikuwa anaenda anacheza karata. Alafu akitoka huko tunakuja tunagombana, anasema ana change tabia. Amekuwa anaendelea hivyo, sasa ikafika mahali kuna wakati mtoto wetu kama sijazaa huyu second born. Tuliwahi fanya kazi na wake wenzangu wengine, yani marafiki tu. Tukachuna pinzi, yani kazi ya shamba. Venye alifika, si nikampea pesa tukaelewana tufanye maendeleo. Ilikuwa ni pesa ngapi na maendeleo gani mko mmelewana? Ilikuwa 15,000, ilikuwa tununue kondo. Alafu na matumizi mengine. Mzee wangu akachukua hiyo pesa na akaenda. Akaenda wapi? Akaenda penye alikuwa amepata kibarua. Baadaye akakaa huko 1 month, akarudi mkono bure. Na si mara ya kwanza, yani kitu tu amezoea kufanya. Ukimuuliza pesa ilikuwa wapi, anasema namna gani, kule alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, alikuelezea? Labda aelezi kitu, ananyamaza. Alafu kitu mbaya sana, watu wanamchukua kama yeye ni mtu mzuri. Wanasema mimi ndio kisirani. Hata ukimwona sura yake, yani anakaa mtu mpole, akai mtu mbaya. Sasa watu wanasema mimi ndio niko na kisirani, mimi ndio nasumbua, wananigeukia mimi. Na kumbe yeye ndio kisirani. Kumbe ni yeye. Sasa kuna incident yenye ilitokea last Sunday. Mzangu the previous week alienda akachimba viazi. Ndio. Aliniambia alipata 19,800 but inasemekana alipata 25,000. Viazi vyake ama alikuwa anachimbia mtu ni kibarua? Viazi yetu kwa shamba. Ile ambayo mmepanda. Yenye tumepanda. 25,000 ikaingia mfukoni. Akaenda akarudi kazi, anafanya sasa kazi kwa deputy president. Yeah. Sasa akaenda usiati kazi mzuri, wanafanya huko kazi ya kufieka, kufanya nini, wanapata kila Saturday 3,000. Kwa shamba deputy president. Yeah, huko nini mahali panaitwa Naiberi. Naiberi? Yeah. Wanafieka hapo? Wanafieka, wanaprune maua, vitu kama hiyo. Na kila Saturday wanapewa 3,000. 3,000? Yeah. Kwa hivyo kwa wiki mbili hiyo ni 6,000. Mwezi 12,000. Kwa hivyo kwa mwezi 12,000. Cha maajabu Mwashumbe, ajawahi leta shopping hata ya shilingi moja. Akikuja anakuja na bag safi sana, pepe bag. Mimi nafurahia, anasema mzee wangu leo ametuletea shopping. Akifika anatoa nyasi. Nyasi yenye wamechonga huko, anatoa nyasi, si ndio watu waone ameleta shopping. Anatoa nyasi, anatoa misumari yenye alichoma mapost. Na maua na, yani sasa hiyo mimi roho yangu inajawa na hasira. Sasa hizo nyasi sayo, sasa bagi anataka tu lijae ndio akionekana pale mtaani, ijulikane amebeba kaunga hivi, sukari. Ni ameniletea shopping. Kwani mzee wako amechizi nini? Ni mtu mzuri, ukimwona utasema mimi mbaya sana. Wewe ulikulizaje? Eh. Yeye ukunywa pombe? Akunywi pombe. Na pesa anatumia na nini? Sijui. Hujua, lazima unajua. Niambie hii pesa, unashuku kitu gani? Sasa. Hiyo Sunday sasa nje nakuambia sasa. Ehe. Kuna alifika Saturday jioni, nikamuliza simu iko wapi.
Juu ako na simu mzee nimeharibika button. Ndio. Nikamuuliza simu yako mpya iko wapi, juu aliendanga na smartphone yangu na akauza. Uh-huh. Akaniambia ati iko charging. Uh-huh. Mimi nikatoka nikaenda kanisa hiyo Sunday ya asubuhi nikijua simu ya mzee yangu iko charging. Ndio. But nilikuwa nimeshapigia mwenyeo nini duka akaniambia ameshatoka. Uh-huh. Kutoka kanisa hiyo Sunday la Sunday, huyo mtu akaniuliza, na wewe ulikuwa unapiga jana simu saini ulikuwa unataka nini? Mm. Nikamwambia nilikuwa nataka simu ya mzangu. Akaniambia hakuna simu ilikuwa charging. Aha. Uh-huh. Sasa simu ilikuwa nimejua ako shamba, nikaenda direct paka kwa shamba. Ndio. Kufika huko nikampata simu iko on, akipenye mimi niko anazima, penye ako anaasha, penye si huko. Aha. Uh-huh. Mimi kapishana nikachukua simu. Simu yako nika sasa. Nikaenda mini statement. Aha. Uh-huh. Nikapata kuna msichana mwenye alikuwa ametumia pesa hivi na anitumie aniachie hata shilingi. Aha. Uh-huh. Yaani hizo tu pesa. Si nikajaribu nimuulize, nikaanza kisirani. Okay. Sasa si tukaanza kupishana hapo aongei. Aha. Uh-huh. Tukakuja paka kwa nyumba tu tukipishana. Aha. Uh-huh. Akavaa manguo yake anataka kurudi kazi. Ndio. Mimi nikamwambia uwezi rudi kazi kama uh-huh. hatujaongea juu umezoea. Yaani kwa hii miaka mbili nimejaribu tubadilishe maisha, kama si pesa yangu hakuna kazi kufanyika. Okay. Nikamwambia nataka tuongee, tujue. Mhm. Tukapishana hapo, mtoto mkubwa venye nilikuwa natoa viatu nirushe nje nifunge mlango, mtoto akasema usipige baba. Ehe. Uh-huh. Mimi nikamwambia simpigi, kwa hasira nikasukuma mtoto. Nikamwambia utaniambia penye unapelekanga pesa, nataka tuongee tujue ni maneno gani. Nakuja kukuuliza aje? Eh. Wapi ukimsukuma hivyo ulikuwa unataka kumpiga nini? Kusema ukweli naweza kubali niko na nguvu kumshinda. Oh, kuna nguvu kumshinda. Lakini sikutaka tupigane. Kwani? Hmm. Huu mzee wako kwani mwili wake uko vipi na wako uko vipi? Unajua yeye ni mkale njina nini mluya. Sasa yes, stop laughing when caught, yeah? Sasa mimi nilikuwa tu ninataka tuonge kwa amani. Jini miaka yote yani amezoea tabia sana. Ngoja nikuulize aje. Yeah. Labda ushai kumpiga ama nguvu zako ulizipima aje na zake paka ukajua wewe uko na nguvu kumshinda? 2019. Alifanya the same thing, alishika pesa na kuenda karata yote na ninjo nilikuwa nimelima shamba ya watu. Uh-huh. Akafika. Nikataka tuongea akakataa. Uh-huh. Wakati nilikuwa na chatisha ndugu yangu akafikiria ati niko naongea na mwanaume mwingine, si akakuja kuninyang'anya simu. Uh-huh. Tukang'ang'ana, akafinya mtoto tena, nikapiga nduru watu akakuja kuchukua mtoto. Uh-huh. Hapo sasa ndio nilimgonga gonga. Ukamgonga gonga kabisa? Nilikuwa nataka hata nimalize. Yaani hasira mashumbe maisha yenye mimi nimepitia. Ehe. Kwa kifupi tu mimi kabla tuoane. Nilimwambia mimi nililea mama yangu. Ulilea mama yako? Mama yangu alikuwa HIV positive. Ehe. Nikamwambia nililea mama yangu paka akaaga dunia. Ehe. Nikamwambia kama kuna kitu sitaki, heri mwanaume asinishughulikie, lakini asifanye usharati na asiharibu pesa. Uh-huh. Sasa nilikuwa nimeshamwambia hivyo kitambo. Ndio. Sasa hii Sunday venye nilipata hiyo maneno ya message ya msichana. Uh-huh. Nikataka tuonge na akakataa. Okay. Mimi nilikuwa nimeamua kama nikuana tu nimuue ama niue. Okay. Kwa sababu imefika mahali paka nasikia kama mwili yangu inapigwa pigwa na shock juu ya stress. Uh-huh. Sasa mimi nikamwambia tu tuonge tujue kama labda alioa kama hajapanga sawa. Uh-huh. Kuliko mtu aniharibie maisha yangu at long last tena nikufe kama venye mamangu alikufa. Oh. Uh-huh. Si akakuwa akapanda juu venye nilisukuma hivyo mtoto ati anaweka makofi nini. Mm. Nikamfungulia mlango nikamwambia si unataka kuenda wewe enda. Mm-hmm. Kwa hivyo vile unavyonipigia story ni kumaanisha nyinyi kila siku huwa mnazozana? Atizozanangi kwa sababu usipomuitisha pesa. Mm.
anakupenda sana. Okay. Sasa anakuita my dear, sijui nini juu jamuitisha anything. Okay. Lakini wakati inafika kwa pesa, anabadilisha sura. Kabla nikusaidie. Yeah. Kwanza kitu cha kwanza. Yeah. Wacha vita. Nimesema nini? Niwache vita. Hii vita yako na bwanako, it will cost you. Imagine siku moja katika hizo vita zenu, umeshikilia kitu, you never know. Maybe unataka kumpiga nacho mzee, upige mtoto anguke hapo na aende. Ni ukweli. Okay? Yeah. It does not mean that you have to fight for you to solve your issues. Use diplomacy kwanza. Sawa? Sawa, ingawa unaona nikitaka kuongea na yeye. Anatoroka. Hata mimi yani nimesha make decision. Kwa sababu ni kama hii maisha sijui, akishika pesa anapotea, anarudi mikono bure, akishika pesa anapotea. Decision gani umemake? Kwa sababu hata kwa hiyo katikati ya kupigana, si ati natakanga nipigane na yeye. Anatakanga kukill the evidence. Ndiyo. Na anakuja sa ile target, kama nimeweka mtoto chini si anaenda. Ni kama nimeshika mtoto ndio anakuja fight na mimi. Pole sana, wacha tufanye hivi. Nataka nimpigie simu bwanako anaitwa Andrew. Umesema anaitwa Andrew? Yeah, anaitwa Andrew. Kabla u make your decision, wacha kwanza tusikie anasema namna gani. Sasa. Anakuitaga nani? Bathsheba. Wacha tumpige. Sasa yuko wapi Andrew? Ako na Iberi. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile... Hapatikani. So ile kitu nitakwambia ni hivi my sister. Unajua tayari watu washaku brand kwamba wewe ndio mtu mwenye vita. So chochote kile kitatokea kwa bwanako. Tatizo lolote lilitokea kwa mzee wako. Either aje nyumbani ama sije nyumbani. Atumie pesa zote. Jamii na familia watakuwa wanakulimbikizia lawama kila siku. Ya kwamba wewe ndio unamfanya atoroke, wewe ndio unamfanya sikuje nyumbani, wewe mara akija nyumbani wewe unampiga. Na kuna evidence kwamba wewe umekuwa ukimpiga. Imekuwa tu mara mbili peke yake tukipishana juu ya pesa, 2019. Na hii juzi sasa Sunday. Sasa kabla u make your decision ya vile unafaa kutaka kwenda, manake naona decision yako ni kutoka katika hii ndoa. Sitoki nyumba lakini. Mimi nataka kama yeye anataka kujiendea aende juzi, mimi sitaangaisha watoto. Hapo mko ni kwao ni kwenu? Ni kwake nyumbani penye tulijenga, na mimi ndio niling'ang'ana mpaka tukajenga. Mpaka mkajenga nyumba. Mm. Kwa hivyo hapo umesema wewe hautoki. Nisitoki. Ni sawa, ni haki yako, manake ni kwako. First of all, hii kitu kwanza nataka nisukume kwa wazazi. Yes, ni mtu yuko na wazazi? Yeah, yuko na mama peke yake. Yuko na mama peke yake? Uko close na mamake? Yeah, nakanga kuniavoid. Hata nimejaribu mara mingi nikuzie lakini ana haraka. Si mamake anakujaga kwako nyumbani? Si rahisi. Lakini ukimwita kwa mfano kwa heshima kubwa, ukimwalika kwa heshima kubwa atakuja. Unaona Mwashinde, nimejaribu hata hiyo Monday nilijaribu kumuelezea but alinichukulia tu vibaya. I want you to make her understand ya kwamba it is a very serious thing that you want you to discuss na yeye. Make it ikuwe ni serious kwamba you want really to discuss na yeye. Ushaona? Alafu mueleze story yote. Hii wiki bado nitakutafuta, unambie baada ya kuketi na mama na kuongea history. Alisema namna gani? And then after I will tell you how to handle your husband, how to deal with your husband. Nataka tuende step by step na hii kesi yako. Sawa sawa? Nadia, nilijaribu kumwambia akaenda kwambia msichana yake ati mimi na mpea stress. Msichana yake kaniambia ning'ang'ane na hali yangu. No problem, go back again. Go back again. Na ukue fair. Mwambie hata mimi mama. Najua kwamba weakness yangu ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini mimi nataka tu work, tuishi kwa amani. And then after that talk, hii wiki nitakutafuta uniambie mama mko alisema namna gani. Your mother-in-law. Sawa sawa?
Because we have to get a solution paka kunyoroke. Okay? Utafanya lini hivyo? Utafanya hata leo. Leo? Fanya hivyo tafadhali. Be very serious. Kwa heshima kubwa na taadhima. Sawa sawa? Thank you very much, my sister. All the best. We will call you either tomorrow. Sawa sawa? Kwa mpigo tena zaidi. Asante. Naona tuanzie hapo prosecutor. Sure. Hai, tuanzie hapo kwanza. Step by step. Tusichanganye kila kitu kwa wakati mmoja. Because vile inavokaa, yeye huenda tu kumwelezea juu juu huyu mama. Ikuwe ni maongezi yani yale ambao yanamuingia mtu. Yamuingie mtu. Inamuingia vizuri kwamba mama bwana wewe ndio kambe ndio awa mtu ambaye unaweza tukusaidia katika hili swali. Exactly. Itakuwaje tukae sisi kama watu wazima? Hii ni familia moja sasa hivi. Yes, unajua kuna tofauti leo ndomwambia mama, unaomba mama sikiza mama, huu mtoto wako, huu kijana wako ananisumbua sana. This is a different between huu kijana wako ananisumbua na mama. Naomba tuketi chini, tuongee mambo kuhusiana na familia yetu. Kweli. Familia yenu kivipi? Mimi na bwanangu. You know? Mimi na bwanangu. Ndio. Na niko serious sana mami. I am very serious. Leo naomba unisikize kwa heshima kubwa. Hivo. Pole pole. Pole pole. Mweleze. Alafu tumpigie simu, tusikie walidiscuss nini na mother-in-law. Lafu pia tuulize zaidi maana umeuliza wewe unaweza kuwa labda wewe ndio una nguvu kuliko bwanako. Akasema unajua yeye ni mukale mimi ni mluya. Tuulize kina 2 on 2. Inamaanisha kwamba mulu usiulize o kitu. Achana nayo. Inaitwa kesi mashidani. Tukimweka ma DVD na Ruto, Ruto ananyoroshwa. So ndio kesi tunaifuatilizia pole pole.